Basi mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV, huku shughuli za usafirishaji zikitatizika katika barabara inayotoka Lolgorian kuelekea Kehancha, daraja la Mogor katika kaunti ya Narok linalounganisha kijiji hicho. Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, barabara hiyo imekuwa ikitumika na wasafiri mbalimbali. Daraja hilo kwa sasa limetatiza shughuli ya usafiri kwa wafanyabiashara pamoja na wenyeji wa eneo hilo. Hata hivyo, wakaazi pamoja na wasafiri hao sasa wanaiomba serikali kutengeneza daraja hilo. Hata hivyo, wametahadharisha kutumia njia zingine pindi tu unapoona daraja limejaa maji au kufurika. Serikali ya Narok iko na shida gani? Hii barabara ndio ina cover distance fupi kutoka Migori mpaka Lolgorian. Na hii barabara inafanya biashara mingi sana kutoka Migori mpaka Lolgorian. Mnaelewa? So mbona hawezi tuinulia hii barabara? Inasababisha watu wengi wanasimama hivyo wanakwama kwenda kufanya shughuli zao. Na labda hili tatizo limeanza kutoka muda gani au toka mvua? Okay, mimi nimeanza kukuja hii area kuanzia mwezi wa 9 last year. Unaona? Mpaka saa hii. So anytime mvua ikinyesha lazima watu wapate hii shida. Na wengine wanaenda na maji. Unaona? So nilikuwa naomba serikali ya Narok bana inue hii barabara na hii daraja na ile daraja yenye iko huko, ile ya River Migori. At least ikae kama ile yenye iko huko namba. Unaona? Bana. Isiwe inakwamisha shughuli za watu bana. Kwa majina naitwa John Mosoiko Kanasa kutoka Masurura. Sasa mimi nimesuliwa, nimetoka Kilgoris na kuja kupata hii daraja imekuwa na maji mengi, watu wamekaa ngambo ile na ngambo hii. Sasa tayari imekuwa usiku. Sasa tunashangaa hii serikali ya Narok wainuliwe hii madaraja inuliwe kwa sababu ya watu kuteseka. Jioni watu wanalala kwa msituni, wanaenda kulala mali zingine ambaye haistahili kulala. Hata sasa hii daraja kuliko hii tukipita hii kuna nyingine huko mbele. Ni shida. Hii serikali sijui tutafanya namna gani kwa sababu hii sisi ni wananchi na tumepika kura vizuri. Sasa shida yetu mapikipiki kwanza hakuna namna ya kufanya nini ya kupita, na tunabeba wateja, tunabeba hata na watoto. Sasa tunashangaa hii dunia tunaelekea wapi? Serikali tunaelekea wapi? Kwa hivyo mimi naambia kwanza Ole Ntutu, gavana wa Narok, tafadhali utembelee hapa Lolgorian kwa sababu kuna shida ya madaraja. Mimi sasa ni miaka 74 years old. Nilikuwa mtoto mdogo. Daraja hii hivyo. Kwanza ilikuwa mzuri zamani. Imesink sasa. Tumepata uhuru miaka 60 iliyopita. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo. Na hii ni major road ya kwenda kwa National Park. Ujinga gani hii? Wanajiita wakubwa huko, wakubwa. Na hii ndio barabara yenye inaleta pesa kwa Narok na Kenya mzima yote. Wito wako kwa serikali ni upi? Waache ujinga. Hii ni aibu. Hii haitaki engineers wakubwa. Hii haitaki kazi mingi. Haitaki pesa mingi. Ni aibu. Kwa hivyo wafanya kazi hao vijana hao. Wanajua kuvaa masuti tu. Wanajifanya wanajua kitu. Kama wanajua kitu, hii ilijengwa 20s na mzungu. Ile elimu aliyokuwa nayo wakati huo kwani hatuna sasa? Kwa majina mimi ni Gladys na ni Mkisi, nilikuwa naenda Lolgorian soko. Sasa nimemaliza soko, naenda kuona watoto wangu nyumbani, nimesuhuliwa na daraja, napata daraja inajaa. Sasa naomba gavana ya hapa Narok County tusaidie tutengenezewe daraja ili nipate kuenda kuona watoto wangu. Sasa nalala nje, sijajua watoto wangu vile wako, na chenye nilitafutia watoto wangu niko nayo kwa mfuko, sijai kuwaona vile wako. Watoto wanateseka, jamani, naomba mtutengenezee daraja. Para na neno na yuna na bonajo. Na kaji John payan narolenga ngole lebaran. Ore ndog na bone giara na ko bang shida na bo na shido sagamin. Oro sagam lolo liondo o sagam la Masurura. Ne merana be shirio sagam la Masurura egilirai endog na bo. Oro sagam ne danya no sumiri aga kage meji bille bunyeki. Na ke ndog na bo la lamish ne giara be shara nyo sagam lolo liondo o sagam la Masurura. Ore jusi alonga banasha. Nengiriwe yagana no biru ne bangara rishmaro sagam
Nora mweme ngaro sagam. Negira entoki nabo nekijito. Kama di larikok likiata yiok tenakop pee kitigilutwa. Mekire